chama cha Wiper, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, party leader wa DAPK, Mheshimiwa Mwangi wa Iria ambaye pia ni party leader wa Usawa Party. Zote tunasema Kenya moja, inchi moja. Tunawapenda kabisa. Ni kero Mumias East Constituency. Karibuni sana. Wananchi tuende, tusonge, tusonge. Tusonge tu, wananchi tusonge. Tusonge, tusonge wananchi. Ofisi nyingine kule Shanda, lakini kwa sababu wao wageni walikuwa na haraka wanaenda kule na Bongo. Maekero mulembe mwehoele makini, mumekaribisha Steven Kalonzo Musyoka. Wapi sababu za Kalonzo? Mumekaribisha gavana Mwangi wa Iria. Hai, tuelekee kule sasa, tuelekee upande ule. Na wale wengine, Azimio tuko imara na tuko tayari kukosoa hawa watu wa Kenya Kwanza. Mambo ya mbolea fake, hii mbolea fake hatutawachilia. Wangapi wanasema hatutawachilia mambo ya mbolea fake? Shida yetu wa Kenya, usahau sana sisi. Wamerikani one time walikuwa na mkasa, skando ambayo ilikuwa inajulikana kama Watergate skando. Hii Watergate skando ilimpeleka nyumbani rais aliyekuwa anaitwa Nixon. Wacheni kuangazia kina Lenturi peke yao ya maisha. Tulikaa mimi na Eugene tukasikiliza hata maaskofu wa Katoliki wakaja tuambia gharama ya maisha iko juu sana. Wanaolima miwa hawana lao angalau la kupelekea watoto nyumbani. Kwa hivyo sisi nataka tujiandae wa Kenya. Tukatae kabisa mambo ya Kenya. What is it called? Kenya. Kenya kwisha, Kenya. Kenya, Kenya Kwanza. Tuseme tawe. Mheshimiwa Ruto, wewe mawaziri wako wameshindwa kufanya kazi. Na ndio mimi nimewasilisha mswada bungeni wa kumfuta kazi Mifika Linturi kama waziri wa agriculture. Wiki ijayo mtaona bungeni tukisema Mifika Linturi aende wapi? Nyumbani. Ikiona 2027 ni kiboko ya Ruto iko hapa. Mimi najua Eugene Wamalwa, usiogope. Sisi tuko na nyinyi mpaka mwisho. Kuonana na huyo mtu mundu kumundu. Sisi kama wabunge wa kitaifa, ile kazi Mheshimiwa Ruto ameshinda kufanya ya kufuta Ruto, ya kufuta Rintuli na ya kufuta Susan, tutasimama imara tuhakikishe kwamba tumewafutia bunge, wamerudi nyumbani, atafuta mawaziri wengine ambao wanaweza saidia Wakenya. Sisi kutoka Central tunaungana na Wakenya wengine kwamba kupatia wakulima mawe ukisingizia ni fertilizer, hiyo ni matusi kwa Mkenya, matusi kwa mkulima. Na namwambia Salasia, uandikishe watu hapa ambao wamekufa tangu mgomo uanze, ili serikali compensate hao watu. Kila Mkenya tutoe list, hiyo list tupewe fidia, kwa sababu serikali haiwezi kuwa
inaongea mambo ya pesa na sisi tunaongea mambo ya maiti. Kwa hivyo sisi msimamo wetu ni moja, daktari apewe pesa yake, mwananchi atibiwe, na hata kabla ifanyike tuweke orodha ya wale watu ambao wanalia, wana mauti kwa sababu ya serikali kukosa kusikiza madaktari. Mimi niko katika ile committee ya agriculture. Na juzi tulitisha ule waziri wa agriculture bwana Elituri kuja mbele yetu kuongea mambo ya agriculture. Kitu ambacho ilishangaza wabunge na itashangaza sisi ati ya kwamba ajui ya kwamba kuna mbolea fake ambayo iko katika Kenya hii. Ajui hata ati ndiye aliona mbolea fake wakati ilimletea mbele yake. So it seems ya kwamba they are not serious with the lives of Kenya. Nataka kusema ya kwamba wale wakora wote ambao walileta Kenya, walileta serikali ya Kenya mbolea fake, waende nyumbani na Linduri anaenda nyumbani. Na nataka nishukuru bwana Jack wanami wa Mboka. Yeye tayari amewasilisha mswada wa kusema sababu ya mbolea fake, Linturi must. Hiyo bwana PK, bwana Wamboka, nimeona ndugu yenu mule kutoka Machakos zako hapa. Tuataka tusikie next week huyu jamaa anaitwa Linturi amekuwa impeached, aende nyumbani na mbolea yake fake. And today we stand in solidarity with the MPs kusema Linturi should go home na mambo ya mbolea fake ikwisha namna hiyo. Sawa sawa? Ya kwamba kuna hii mambo wameanza kuleta kwa wakulima wa miwa, eti waanze kuandikisha hiyo kitu zingine inaitwa nini? E-teams. Kule Murang'a kwa Wairia wameenda kuhesabu mambo ya miti ya avocado. Wametimuliwa kule Murang'a, nasikia wamekuja Western, wameanza kuhesabu miwa yenu, wanahesabu ng'ombe wenu, wanahesabu mbuzi, na si hata kuku pia wameanza kuhesabu. Basi nataka hawa wabunge vile vile waambie wenzao waliowasaliti ninyi wakapiga yes, na sasa unatembea kwa matanga shedding crocodile tears, wanaanza kusema eti hawakujua ni nini walikuwa wanapitisha bungeni wakisema yes. Watu kama hao tarehe 10 mwezi wa 8 2027 chuma chao kimotoni waende.